Okay, Bwana Vincent. Naam. Unaona kesi na kushinda tu. Na mimi nilikuambia wazi, tafadhali kuwa mkweli, usijaribu kunichenga chenga, kwa sababu nikipata mke wako atatoboa yote. Lakini naomba zungumza urongo rongo tu, lakini sawa. Unahisi ni kama nasema uongo. Uongo gani? Ambia tu. Unajua tunasikiliza na Wakenya wangapi wewe? Sema tu ukweli. Hata uongo inatokea wapi? Ndio nasema, unazungumza ni urongo rongo kwa sababu. Aya, mimi nilitoka huko wewe. Sulioongo Masai. Alikaa muda gani akaenda juu ya huyo mama? Alikaa muda gani? Sasa mambo ya Masai inatokea wapi? Sasa nini imetokea wapi? Yaani vile Doris ametoka hivi, kumbe ulishaleta Masai mwingine tena kwa boma. Nilitoka Gibi akaleta Masai. Alikaa na yeye muda gani? Aprovide mtoto wa wenyewe. Ako tu kwa huyo mama juu huko anashughulikiwa na kila kitu. Sasa huyo akuwe ni wote wanawakulinda boma. Alafu anaishi na mama town. Vincent. Naam. Mkoko anadanganya. Mama anazungumza kidogo urongo lakini sema tu ukweli kidogo kidogo. What is that? Wewe unajua mimi naishi wapi? Unaishi Eldoret kwa Phyllis. Acha wachana mambo ya kutajataja majina. Najua itakuuma lakini itabidi utazoea. Na bwana namuita mama, kwani ni ana umri kumshinda ama unamaanisha nini? Msichana ama mama? Ni mama, juu ni mtu mkubwa kumshinda. Isitoshe zile ati ameoa, amemuoa, ni yeye ameoleka. Ni yeye anaishi kwake. Kwa hivyo ni huyu mama ndio anaishi kwake. Huyo Vincent? Anaishi kwa huyo mama. Lakini Vincent sasa unajua Gidi, mtu akishazoea kuletewa kila kitu, sasa mimi nyumbani nikatupa na watoto hanisaidii.